Vamos, Victor. Baby. Here we are. Got a couple of the locals out of it. We love to get are you taking it, Eddie? Maybe you're a good goalkeeper. It's not quite amazing. It's not quite amazing. It's not quite amazing. Great run. A click from Frank Lampard. Babe, can I ask you something? Naweza kuwa amepata message zangu za muendele. Nilizitilate. Hebu ngoja. Juzi kuna message nilikuwa nayo pale ya Ruth Wanjiku. Hizo pia zote ngoja. Wait, ama anaweza kuwa na ball. Mimi ajui venye anaweza niambia. Ana ball tu kuna mtu kiji hapa. Wait. Ama inaweza kuwa ni ama amepatana naye ama mjue story ya mfanyikazi. Kwani wacha kuja vinyi takuja kwani iko lini? Baby, of course you can always ask me anything anytime. You don't need to ask me permission to leave. Please promise that you're going to tell me the truth. Nothing but the truth. Come on, of course you can always answer everything you want to ask me. Are you going to be honest with me? So easy to be yes, I'll be honest with you. Deal? Okay, swear? Can cheat and die? Bible read? Sawa, hizo zote. Wale wamevaa blue na wale wamevaa red. Gani ni Chelsea na gani ni Arsenal?